Zungumza usikike. Wamepandisha ni shilingi 15. Hata choo yenyewe ilifungwa juu mwenyewe anajua. Kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa jioni kuanzia saa 1 hadi saa 1:30. Paza sauti yako kwenye kipindi Sauti ya Mtaa. Kunyakuliwa sasa itategemea na madebut wale ambao wanaenda kuletwa. Tukiangazia yanayojiri na yatakayojiri. Sauti ya Mtaa, tupo kwa ajili yako. Lakini wewe unaniambia mtu ameshindwa mara 5. Mara ya kwanza akashindwa, ya pili akashindwa. Ai bebe, mara 5. Kama ameibua si hata aende aibe. Manake lazima ashinde. Ni sawa kabisa. Ingali vigumu kwa sababu kuanzia mwanzoni walikuwa wanahesabu wote. Kwa maoni yangu naona atafaulu. Nao mtazamaji wa Bethel Clouds TV, karibu katika makala yetu ya Sauti ya Mtaa. Nakumbuka hivi sasa tumekita kambi katika eneo la City Stadium. Na jinsi unatazama mtazamaji wetu, kwa kweli biashara katika eneo hili la City Stadium liko limeng'oananga ama linaendelea kwa njia iliyo shwari. Jinsi unaangalia kote, hata tuko na mwanabiashara hapa yupo anaendelea kufanya biashara yake, na kidogo pia ukiangalia huku hivi shughuli ya uchukuzi, gari barabarani zinasonga kwa njia iliyo shwari licha ya kuwa na jam kidogo, lakini hali iko shwari katika eneo la City Stadium. Nakumbuka siku ya leo tunaweza kuungana na wakazi wa City Stadium kuzungumzia swala nzima la uwasilishaji wa kesi katika mahakama kuu na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na tunataka kufahamfika, je, ataweza kufua dafu au la? Jinsi unafahamfika kwamba kinara wa Azimio ameweza kujaribu mara 4 bila kufua dafu, na hii ni mara ya 5. Swali ni je, ataweza kufua dafu au la? Tusitumie mate ile hali wino upo. Wacha niweze kuunganika na wakazi wa City Stadium, watuambie kwamba wako na yepi kuhusiana na swala hili nzima la uwasilishaji wa kesi katika mahakama kuu. Jinsi unatazama hapa, kweli ni eneo tunasema kwamba ni bunge la wananchi, na magazeti hapo hapa wanasoma, wanazidi kujadiliana kuhusiana na swala nzima la uwasilishaji ama kuwasilishwa kwa kesi katika mahakama kuu na muungano wa Azimio. Ungana nami hadi tamati, kwani langu jina Omoding Pascal. Ungana tu hapa na Daddy aweze kuniambia kwamba ako na yepi kuhusiana na swala hilo nzima. Utaniambia tu jina, waitwa nani? Mimi naitwa Moses Nyamongo. Na Moses Nyamongo, watoka eneo gani? Toka eneo la City Stadium. Naam, kwa maneno yako tu, jinsi wafahamfika kwamba kinara wa Azimio ama muungano wa Azimio umepeleka kesi mahakamani ama mahakama kuu kubatilisha uongozi wa rais mteule William Ruto. Kama wewe mwananchi wa kawaida, wachukulia vipi hilo swala? Mimi nachukulia hilo swala kuwa ni swala mzuri, badala ya mambo mingi waenda wasuruhishe kesi huko, wananchi wapate haki yao. Na tupate Kenya ipate kuendelea mbele. Sina mingi ya kuongea, labda tu niseme haki itaendeka kwa wote. Wacha tusikie kauli zao bila kupoteza muda. Nitaungana tu hapa na Daddy aweze kuniambia kwamba ako na yepi kuhusiana na swala hilo nzima. Utaniambia tu jina, waitwa nani? Mimi naitwa Moses Nyamongo. Na Moses Nyamongo, watoka eneo gani? Toka eneo la City Stadium. Naam, kwa maneno yako tu, jinsi wafahamfika kwamba kinara wa Azimio ama muungano wa Azimio umepeleka kesi mahakamani ama mahakama kuu kubatilisha uongozi wa rais mteule William Ruto. Kama wewe mwananchi wa kawaida, wachukulia vipi hilo swala? Mimi nachukulia hilo swala kuwa ni swala mzuri, badala ya mambo mingi waenda wasuruhishe kesi huko, wananchi wapate haki yao. Na tupate Kenya ipate kuendelea mbele. Sina mingi ya kuongea, labda tu niseme haki itaendeka kwa wote. Na je, kwa maneno yako tu, ni sawa Azimio kupeleka kesi ama kuwasilisha kesi hiyo kwenye mahakama kuu ama si sawa? Kwa maneno yako tu. Kuwasilisha kesi kwa mahakama kuu sio mbaya, ni mzuri, kwa sheria inafaa ifuatwe. Hapo Raila amefanya mzuri. Ili kila mtu ajue ilikuwa hivyo ama ilikuwa aje. Kila mtu apate kutosheka. Na je, kwa maneno yako tu, kwa maneno yako kama mwananchi wa kawaida, waona hii kesi mara hii itafua dafu baada ya kinara wa Azimio kujaribu takriban miaka mara 4 bila kufua dafu kupinga uchaguzi wa urais, na huu ni mara wa 5. Je, kwa maneno yako kama mwananchi, una matumaini atafaulu ama hatafaulu?
Mimi niko na matumaini kwa si hata tume yenyewe iligawanyika, niko na matumaini anaweza faulu. Naam. Mimi naona iko sawa. Kwa sababu ni sheria ambayo wamefuata mzuri. Ndio imefanya hata tusikue na furuku. Siwezi sema atafaulu ama atakosa kufaulu, lakini itategemea na ile uzito wa ile kesi atakuwa amepeleka huko. Na tunangojea sana tuione ile evidence atawasilisha huko, ndio tuone kama iko na uzito ama haina uzito. Ni sawa kwenda kotini ndio ujue kama mulishindwa. Maana kwenda kotini na maanisha koti ndio na jukumu la kuamua mshindi na aliyeshindwa. Sasa kupeleka koti, majeji wako pale ndani, kazi yao ni kuangalia kama Kenya Azimio wamepeleka kama ina uzito waweze kubatili ile ushindi ya William Samoei Ruto. Kwa wakati huu lazima afaulu, manake unakumbuka kulikuwa na kesi kama hii ya BBI. Majeji wenyewe walitupilia mbali. Raila hii si mara ya kwanza kwenda kwenye koti kuu, Supreme Court. Hii mara anaenda akiwa na ushahidi wa kutosha, manake lazima ashinde. Anasema ushindi ulikuwa wake. Sasa koti ndio sisi hatuwezi amua, lakini kwa maoni hata mwenye gazeti nasema matokeo yalikuwa yanatokea kwenye TV. Yalikuwa yanaonyeshwa kwenye runinga, ghafla binvu yakapotea. Ikiwa baki ile hesabu ya mwisho. Sasa tuangoje hesabu ya mwisho tuambie walifikiaje wakapata mshindi. Kwanza nataka kusema Raila alifanya kitu mzuri. Ama muungano wa Azimio wa Kenya. Wakati waliona kuna tashwishi katika matokeo ya uchaguzi wa urais. Hiyo njia ambayo wamefuata ndio ile njia inayotakikana kisheria. Sisi kama wananchi wa Kenya kwa wakati huu haswa hatukuwa na hatutarajii mambo ya kuandamana kwa barabara kupinga matokeo ama kuanza kufuruga imani katika jiji ama katika Kenya mzima. Sisi tulikuwa tunaomba tupige kura ambazo tulipiga. Kama hujaridhika unafuata ile njia ambayo inatakikana kisheria, nayo ni kwenda kotini. Kwa hivyo kwa upande wangu walifanya jambo la maana, jambo la muhimu kuelekea mahakamani. Kwa wakati huu Raila kuelekea Supreme Court, nimeona wale majaji ambao wameteuliwa, kina Smoky Wanjala, kina Ndung'u, ni majaji ambao wako na tajriba katika hii kazi, na tuko na imani kuwa ile hukumu wataenda kutoa. Ile kitu ningewaomba hao majaji ni kitu moja, wajue hii ni nchi iko na watu milioni karibu 50. Kwa hivyo ile hukumu watatoa pale ndio hukumu ambayo sisi kama Wakenya tutakubaliana nayo, na wafanye hukumu yao ama ruling yao bila mapendeleo upande wowote. Kama kura zilikuwa na dosari, wafanye uamuzi ambao utamridhisha kila Mkenya. Wasiengemee upande wowote, wasiengemee mtu yoyote, wasiengemee, na pia wasiwekewe shinikizo kutoka upande wowote. Wafanye kazi yao independent, vile tunaamini ni independent institution, na watoe maamuzi yao independently. Ni sawa kabisa, kwa sababu hatuwezi kufanya uchaguzi ambao kuna shida kila mara, kila baada ya miaka 5 tunakuwa na shida hapa na pale. Sasa tunaomba tu mahakama ya juu waende wasikize pande yote mbili, watupatie matokeo mazuri. Lakini mimi niko na hakika uchaguzi haikuendelea vizuri. Haikuendelea vizuri kivipi? Labda kwa maneno yako tu, haikuendelea vizuri kivipi? Tuliona katika Bomas huyu chairman Chebukati alitangaza usindi premature, akisema Kenya Kwanza ndio imewin.
lakini hakufuata utaratibu. Yeah. Unajua kidogo pale ukisema premature, kuna mtazamaji wetu pale labda mmoja elewi premature ni nini, labda unaweza jaribu kuitafsiri kidogo mtazamaji pale aweze kuelewa nini. Watu wake hawakutosha, hizo commissioners hawakutosha. Ni kama ilikuwa tu yeye mwenyewe ndiye alitangaza. Naam. Juu hao wawili hao walibaki naye, alisema ati walipata majeraha wakatoroka. Lakini hao waine walikuwa upande wa Serena. Sasa hakustahili atangaze juu bado alikuwa na muda ya kutosha. Naam. Kwa sababu alikuwa bado amebaki na masaa kadhaa mpaka Monday. Hiyo ndio angengojea, angekuwa na haraka. Juu bado tulikuwa na muda. Angeweka watu wake pamoja. Naam. Wasigizane kama kuna kuna matatizo. Yes. Wangetatua. Naam. Wangetatua na wangefanya nini? Hata kama kwa vile wako wasaba wangezigizana, na kama utata ilikuwa mahali fulani ama sehemu fulani ya kikatiba wangetatua. Naam. Yangu mimi naona kama atafaulu kulingana na evidence. Ile azimio wako nayo. Naam. Naona ni sawa. Isabiri ni stable than zile zingine zilizopita. Hii naona kama ni watafaulu. Niko na imani. As Kenyans, we are waiting for the justice to be done for all Kenyans. Yeah. Naam. Na kwa maneno yako tu, ikiwa ni mara ya 5 sasa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuweza kupinga mahakama kupinga uchaguzi mkuu wa urais, na leo hivi tunaona kwamba ameenda katika mahakama kuu. Je, kwa maneno yako atafua dafu au la? Kwa maneno yako kama mwananchi wa kawaida. It will depend on our constitution, because they have to take the law must take its course. Naam. Yeah. Hii ni koti itaamua. Si wananchi tukae na amani. Tungoje vile koti itasema. And justice ikuwe kwetu wote. Mimi naona ni sawa kwa sababu paka aridhike kama alishindwa ama hakushindwa. Yeah. Mimi naona ingali vigumu kwa sababu kuanzia mwanzoni walikuwa wanahesabu wote, commissioners wote. Sasa wamekuja kuwa na tofauti during the last minute. Sasa wataangalia wenye kusitachi upande ingine wana uzito gani ya hiyo kesi. Yeah. Kwa majina naitwa Joseph Mutua. Naam, Joseph Mutua, kwa maneno yako tu, wewe wachukulia vipi swala nzima la Azimio kuwasilisha kesi katika mahakama kuu? Yangu nataka kuwahimiza raia wakae na amani, ngoje chenye kitaamuliwa na koti, juu koti ndio suluhisho ya kila kitu. Naam. Kwa hivyo wataamua upande wenye utakuwa na uzito. Kesi itaamulika hivyo na kazi itaendelea kawaida. Naam, kwa maneno yako tu, ikiwa ni mara sasa ya 5 Raila Amolo Odinga kwenda katika mahakama kuu kupinga kesi ya urais. Je, mara hii atafaulu ama hatafaulu? Kwa maneno yako kama mwananchi. Kulingana na uamuzi wangu, koti ndio itapeana uamuzi wa mwisho. Kwa hivyo mimi sina uhakika. Manake wameenda mahakamani, koti mahakama ndio itaamua kama itakuwa ni sawa ama itakuwa sawa. Manake yasemekana mpaka awe na ile evidence kabisa ya kuwa uchaguzi haukuwa wa kawaida. Yes. Kwa maoni yangu naona atafaulu. Kwa maoni yangu naona atafaulu, manake kulikuwa na dosari kidogo tuliziona sisi kama wananchi. Dosari zipi hizo? Labda mwananchi pale ama mtazamaji angependa kujua. Dosari zipi? Kama zile zilizia form A, form 4A, form 4B, form 4C, kulikuwa na dosari. Alafu makomishina waine walijiteka katika wale 7. Kumaanisha kulikuwa na dosari mahali. Sasa koti nayo ndio itachukulia hapo, iamue iseme nani kisungumkuti kwa wapi na utafuata. Naam. Yeah. Ni sawa kwa sababu lazima kukuwe na upande wa upinzani. Hiyo ndio main reason wamepeleka, kwa sababu wanaamini walishindwa. Lakini mimi naomba tu kukuwe na amani tu.
na koti itoe uamuzi wa haki. Kama Kenya Kwanza imeshinda, ipewe, kama Azimio imeshinda, iende nayo. Mimi sijui kwa sababu uamuzi wote tungojee uamuzi wa koti, kwa sababu IBC ilitoa uamuzi wao. Acha tungojee uamuzi wa koti ndio utaenda nao. Ni haki yao, kwa sababu mtu anafaa kuwa na uhakika kama amepita. Ni hivyo, ni haki yao waende mahakamani. Mahakama kama itaamua vile itaamua ndio vile kutakuwa. Na kwa maneno yako tu, ikiwa sasa ni mara ya 5 kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuweza kupinga uchaguzi wa urais, mara hii atafaulu ama atafaulu? Kama kuna evidence atafaulu. Najua nategemea mahakama. Mahakama kama kuna evidence aliibiwa, mahakama ikisema ni sawa, ni sawa. Kama hana evidence ni hivyo hivyo. Sababu sisi tulipiga kura na tukamaliza kazi. Sasa tunangoja ule atakayekuja kutuongoza. Ule atakayekuja tutamkubali kama baba. Kwa maoni yangu si mbaya vile, na kama kuna evidence, unajua sasa Kenya tuko huru kufanya vile tunataka. Kwa hivyo kama kuna evidence yeyote inayosababisha uchaguzi ikuwa ya halali, anawakilisha kesi yake ili mahakama iende amue. Ikiamua turudie, sawa, hakuna kitu tunaweza kataa. Ile kitu mimi naweza sema ni kama kuna haki kutendeka na irudishwe kwa msingi yake. Kama mara ya 5 saa hii anapinga uchaguzi, mimi ile kitu naweza sema ni aangalie ni wapi uanga anaacha juu. Ukiona kitu na film mara ya kwanza, lazima second round urekebishe, na kitu kama hiyo ukirekebisha next time unafaa kuwa strong enough. Kwa hivyo inamaanisha kama saa hii bado anapinga, labda kuna mahali ya kurekebisha for those 4 times, unaona. Kwa hivyo kwa saa hii akienda kotini, kama kuna justice itafanywa, akuwe uchaguzi rudiwa, kwanza arekebishe mali wanga anakosea juu. Inaonekana labda kuna kitu wanga anakosea lakini hajui. Yes. Hiyo pengine ni sawa, sababu tuko na mahakama na hatuwezi jua haki mahali iko, lakini wakati unaenda kwa court unajua haki mahali iko. Ile ya maana ni tukae na amani na tuendelee na kasi. Na ikiwa sasa ni mara ya 5 kinara wa Azimio kuweza kwenda katika mahakama kuu kupinga uchaguzi mkuu wa urais, mara hii ataweza kufua dafu au la? Kwa maneno yako kama mwananchi. Hapo ni ngumu sana, sababu unajua tumeshazoea saa yote kwenda kotini. Na sababu sisi kama wananchi tumeshajua hali penye iko, tumeona ya kwamba sisi tukae bila kutegemea wao na bila kutegemea chochote, na penye maisha iko inabidi sisi kama wananchi tujikaze, sababu hatuna otherwise. Kama haki itatendeka kwa koti na kama penye yeye alikuwa anaenda kotini, kama atafaulu na judgment hapo ione ya kwamba tunataka mshindi, kwa sababu hatutaki kurudia uchaguzi. Tunataka kama kula zinahesabiwa zihesabiwe na haki itendeke, ndio sasa tupate rais wa 5. Mimi kama mimi naona Azimio walifanya vizuri kwenda kotini kuliko kuweka watu barabarani kupigana, na pia tunafurahia Wakenya kutulia na kuongoja uamuzi wa koti. Ndio. Kwa sisi kama Wakenya hatuwezi sema kama atafaulu, inalingana na shahidi zile zake ako nazo, akipeana pale kotini, ikifurahisha jaji pale na wenye kusimamia ile kesi, tunajua atapewa ushindi kama itakuwa ni haki kwa kipande kwake. Ndio. Mi kwa maono yangu tungekubali tu tuendelee na kazi zetu, ama tuendelee tu na maisha yetu. Juu sasa tukienda sasa kusema ati ni mung'ang'ano tena ama tuanzishe tena, hiyo ni kurudisha maisha yetu na nyuma. So ningewaomba tu, yani tuende tu, iamue tu mambo ishe, tuendelee na kazi zetu na tudumisha amani. Na kulingana na maono yangu ningependa kwambia mzee atosheke tu, sababu sasa huwezi niambia wewe mara 5. Yaani mara ya kwanza ulishindwa, ya pili ulishindwa, ya 3 ndio hiyo, ya mara 5 wewe unashindwa tu. Kama ameiba, si hata wewe uibe.
Naam. Yaani wewe unasema ameiba, kama ameiba hata wewe uibe. Mimi ningemuhimiza, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu mzee, lakini ningemuomba tu akubali, washikane, tuendeleze nchi, sababu nchi imerudi nyuma sana. So akubali tuendelee na nchi. Sasa ukianza kwenda kotini sasa hakuna kazi. But you are suffering. Life is very hard. Sasa hiyo pesa amepeleka kotini, angekaa nayo, washikane na kijana hapo, wafanye kazi. Naam. Na yeye Ruto naye akumbuke Raila ampeka asimwachilie. Lakini wewe unaniambia mtu ameshindwa mara 5. Mara ya kwanza akashindwa, ya pili akashindwa. Ai bebe, mara 5. Kama ameibua hata aende aibe. Hii maneno ya kotini wachia wenyewe, washaakilisha. Kama wamepeleka kesi yao kotini, wacha wapeleke kesi iendelee, ichunguzwe, kama kuna ukweli ama kuna uongo ijulikane na mahakama ifanye kazi yake. Alafu nao wananchi tukae pamoja, si tuendelee kufanya kazi zetu. Kitu chenye tunaomba sana zaidi ni ukiangalia saizi kama hapa hivi, unaona watu ni wachache, wana ile hofu. Unajua sasa saizi ni kila pali ni ukabila. Mimi sipendi wewe kwa sababu wewe ni Mkikuyu. Wewe unipendi kwa sababu mimi ni Mkalenjin. Huyu hapendi mwingine. Kitu yenye naomba Wakenya tukue pamoja. Kesi imefikishwa kotini, wacha wazungumze kotini, wakitatua maneno yao huko, sisi tutajua. Ningependa sana yule president mwenye atalalishwa aangalie maisha yani economy. Maisha saa hii iko juu sana, unapata kununua vitu imepanda, imekuwa expensive. Malizana tena na corruption, ili at least tuweze tupate kazi kama vijana. Na angalie upande wa afya, hakikisha watu wote wengi wako na NHIF. Angalie mambo na subsidy kama vitu kama seeds, fertilizers na mambo mengine mengi kama elimu na mengine. Naam, kwa maneno yako tu kama mwananchi wa kawaida, je, watarajia nini kwa rais ambaye atalalishwa pale baada ya mahakama kuu kutoa mwelekeo wake? Kama mwananchi wa kawaida watarajia nini kwa rais atakaye alalishwa? Sisi hatuna lolote, koti kiamua ni yeye, tutafanya kazi na yeye. Koti kiamua tunarudi kwa hesabu, kufanya hesabu, tutarudi kwa hesabu. Koti kiamua tena watu wapige kura, sisi tutaendelea na mambo ya koti. Tuangoja msimamo wa koti. Manake majeji ndio tunasema hao ndio wana msimamo wa mwisho. Mimi naona yeyote ambaye atakayechaguliwa bora maisha yawe mazuri. Na jaribu kuambia raia wenye kufanya fujo ama baada ya kuamua huyo ameshinda, tuendelee kuwa na umoja. Kwa sababu sisi raia ndio tunapigana. Na unaweza kuta huyu mheshimiwa Raila, mheshimiwa Ruto, mheshimiwa Uhuru, sisi tunapigana nao wako kwa meza moja wanakula. Sasa inaonekana sisi ndio wajinga wenye kupigana. Tuone vile wataamua, tukubali, kwa sababu hata tukipigana hatuwezi badilisha jambo lolote ambalo litakuwa limetangazwa, ama usinde takuja upande ama upande huu. Lakini tuwe na umoja, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Bora bidhaa na maisha yetu erekebishwe, tuwe katika hali mzuri. Yangu mimi niangalia watu wanafanya kazi. Ushuru yetu yenye sisi tunapatia serikali isiwe ni ya bure, isipotelee kwa mikono ya wachache. Kila mtu ajihisi yeye ni Mkenya na ili tuweze kuishi vizuri na tuwe na mambo yenye inafaa. Kila wakati isikue tukifanya kazi ngumu hailipi. Tufanye tu kazi na ilipe. Asante. Tunataka aangalie kutoka chini hadi juu kwa kila mwananchi ambaye yuko katika hii Kenya na amani iwe iko. Yes. Hapo nasikia mzuri sana sababu akishatangazwa ya kwamba ni fulani hiyo ni mzuri kwa sababu sisi wa Kenya ni wachapakazi na tutamuunga mkono yoyote kwa sababu wote ni viongozi wetu na wako na haki ya kutendea kila mwananchi wa Kenya mahali yako sawa. Kwa kutendea haki na sawa ikuwe kwa kila mwananchi sababu hao wote tulikuwa tumewachagua na wote ni viongozi, hakuna mbaya na hakuna mzuri, wote watatutendea kama Wakenyans wenye wanjapika kura na wenye wamepigia kura huyu na huyu. Lazima president mwenye anaingia atende haki kwa kila mwananchi wa kawaida. Ya maana ni
vile tumetulia hivi ni Wakenya wamekuwa waerevu saa hii. Wana wameondolewa ile akili ya mtu wao akianguka ni kuingia barabarani, ambayo raundi hii Wakenya tunaona tumeweka historia ambayo hata nchi za nje zimefurahia. Na wakati watachagua yoyote ule atakuwa ameshinda kwa ile kesi, tutafurahia na afanye kazi kwa Wakenya wote. Asichague ati mimi nilikuwa Wakenya kwanza ama mimi nilikuwa wa Azimio, au jumulishe Wakenya wote na aweze kusaidia Wakenya wote kwa ujumla. Rais ambaye atahalalishwa pale na mahakama kuu, waweza tarajia kufanyia nini kama mwananchi wa kawaida? Mimi kile ningesema ni tu ashikilie kwenye ameona ama kwenye kulikuwa kumebakia, ashikilie aweze kuendelesha na aweze yani aweze tu kusimama na wenye wana kazi, ama aweze kuinua vijana juu mostly vijana hawana kazi, mostly wanapotelea mambo ya nyaifa sababu hawana kazi. So ningemuomba tu akiingia aweze kusimamisha, aweze kushikilia vijana, kuwapa kazi, ndio maisha vijana waweze kuendelea, ndio waebukane na hii mambo yenye yani inawafanya wanaingia kwa mambo si mazuri. Tu ningemuomba tu. Mimi naomba rais mwenye ataingia mamlakani, iwe Raila ama iwe Ruto, afanye kazi kulingana na apunguze gharama ya maisha. Maisha ndio imekuwa mbaya kwa wananchi. Wananchi kila saa wanalia bei ya unga, bei ya nini, mpaka tumeshindwa mahali pa kwenda. Mimi ningependa akiingia pale kwanza, mimi nauzanga Sweet Jogoo Road, na ningependa akiingia pale kwanza atafute vijana wote waandike kazi, sababu vijana wana kazi. Ningependa rais mwenye ataingia mambo ya masomo form 4 hiyo kwanza yeye kando kabisa. Sio tu ulikuwa na B+ ulikuwa na nini, hiyo mambo ya grade uacha kabisa. Sababu Kenya mali imefika masomo watu si kila mtu mwerevu. So kama ni kuandika kazi wacha angalia masomo, sababu masomo inaharibu mali kwingi. Unapata mtu ako na aina ameandika kazi ya jeshi, ule mtu wako pesa ya masomo, aliyoko pesa sababu ya nini? Kwa wako na pesa. Wangesema kama ni pesa tuangependa tukiingia kazi, wacha kuandika kitu kuhusu masomo. Juu masomo mimi utapata nilikuwa na hii na sitaandikwa. Na lakini naweza fanya usiniambia juu ulikuwa na namba last kwa shule hatuwezi jenga mjengo. Utakuwa mzuri kwa mjengo, si kweli? So ningependa mambo ya masomo. Hiyo kwanza kitu yake mbali kabisa. Juu kila mtu manze mkianza kuweka mambo ya masomo sio tutateseka because akili hazifanani. Akili na mikono haifanani. So ningeomba rais mwenye ataingia awache kuangalia masomo kuandika watu kazi. Angalie unaweza fanya hiyo kazi ya mauwezi. Sababu kama masomo sio kila mtu amesoma na nini. Kile masomo isaidii. Sisi tunaomba tu amani. Amani ndio kitu ya muhimu kwanza. Juu hao huko na sisi tuko huko. Sisi tukipigana sisi ndio tunaumia, nao huko hakuna chenye si ndio. Na je, kwa maneno yako tu watarajia nini kwa rais yule atakayelalishwa pale na mahakama kuu kuwa sasa rais mteule wa taifa tukufu la Kenya kama mwananchi wa kawaida? Wachape job, afanye kazi, sio kutudanganya. Wanatudanganya tu, hakuna ule anakuja anafanya kazi. Wanakuja tu wanachukua ushuru yetu, tunabaki sisi maskini au wanaendelea kuinuka. Kwa sasa wachukue mia kuangalia maslahi ya wananchi. Hata wananchi wamepiga kura kwa uchache kwa sababu hawakukuwa na haja na kura. Waangalie mambo ya wananchi. Wananchi wa kawaida anaumia. Hali hao hata wanajifanya ni kama hawajui mwananchi yako Kenya. Tunataka waangalie Mkenya wa kawaida anaumia. Naam, tutakubali matokeo, tutafuata what do you call it? Vile alituahidi atafanya, na amesema jana juzi ati hatachagua mahali alipewa kura na mahali hakupewa. Atekeleze hilo kama rais wa Kenya, sio rais wa mrengo moja, akuwe rais wa Kenya mzima kwa jumla. Na mtazamaji wa Bethel Clouds TV, sina budi kulikunja jamvi la kipindi chetu cha Sauti ya Mtaa. Nakumbuka hivi leo tumekuwa tumekita kambi katika eneo la City Stadium na nimeweza kupata maoni ya wakazi katika eneo la City Stadium. Kwa kweli wamekuwa na maoni kinzani, wengine wakisema ni sawa kinara wa Azimio ama muungano wa Azimio kuelekea katika mahakama kuu, na wengine wakisema la, sio sawa. Lakini zaidi ya yote wamezidi kuhimiza vipi tuzidi kudumisha amani, maana amani ndio kila kitu. Licha ya yoyote itakayo ama chochote kitakachoamliwa na mahakama kuu,
wamezidi kuhimiza vipi? Amani ndio kila kitu, tuweze kupendana kama ndugu na dada, kwani Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Wacha tuweze kutana wakati mwingine kwa kipindi kingine. Langu jina Omoding Pascal, Bethel Clouds TV.